Kwa majina, naitwa Edwin Atenya. Akineta dada yangu, mimi natoka sehemu za Bukura, huko ndo nyumbani, Sandeni. Obwalibu inyanga ino, abetro huko nyamasaka mfiala, nekesa, nda habashesi ya mrembe bosi, mrembe handi. Haki ni uzuni, lakini tujifunge mshipi kwa Bwana. Pamela nimempoteza. Na amekuwa kama dada yangu, sababu hapa nimewahi kuishi karibu miaka miwili. Nikiwa kule nyumbani Bukura, hama niko Lunza, Butere. Mawasiliano yangu kila saa huwa iko kwa Pamela. Namuuliza, Pamela, mama ako? Huwa ananijibu ndio. Hama, la, mama yuko, ameondoka. Nitamuelezea shida yangu na nimwambia mama akija ongea naye hivi na hivi, itakuwa hivyo. Kukiwa na shida mahali popote kule nyumbani Bukura, ama Lunza penye nimeolewa, Pamela huwa tuko karibu naye. Hata kuna wakati tumepambana naye safari refu kule Eldoret, lakini hawakuniacha sababu niko peke yangu. Chenye nitasema ni maombi. Kila mtu hako na siku ambaye Mungu aliweza kumpangia. Siwezi kumkatia dada yangu ama cousin sababu mimi nimezoea kumuita dada. Mambo ya kazi ni kwangu niliweka kando, sababu nikaona uenda vile niko peke yangu hivi kwetu, nijiunge na kazi ni niwafanye kuwa kama dada yangu. Nilikuwa nimekwamia dada yangu, lakini nitamuachilia. Aenda kule matunda mema binguni, nami siku yangu ikifika, nitaenda na tukutanie huko. Shangazi Agnes, ndizo hubire ndisenje, ifuire, shoriwe wenye netawe. Na banji ya bafirungwa, lakini temo kufira. Nyasa ya liya panga alkwese necheza, handi ya kabe nyanga na holash, na mbukula na iwe notonga. No berera, hoberera mkristu, chila kristu, niye mwende bunyari, handi ni umanyire obulambu obulimundu. Mimi nikiwa mtoto wa mjomba wake, Alex, mnapo tuona hivi, tumesimama kwa niaba ya wajomba wa nekesa sababu wote wamehaga. Na tuko na mama ndiye aliyebaki kwenye boma na mbarikiwe. Sadeni. Semeti, kitu ya kwanza, mimi nakuachia huyu Mungu. Hilo naona hivi, kila watu hawa wanakaa hivi. Mungu anashuka haiko katikati. Hapa, watu wangu, watu wa kanisa wakubwa wenye, hakimi na msalamu, na mpa salamu kubwa sana. Mutishike, muambia huyu Mungu asimame kwa ikoma, kwa kila mtu. Atufunge hile kamba. Ninaanza kusahau makina. Makina yako naitwa Pauline Wetende. Na kutoka huko Bukura, mimi ndio mama yake mchanga. Kwa yote aliyotenda, sitaacha kumsifu. Neema yake imetosha, sitaacha kumsifu. Sitaacha kusifu Mwokozi, Mwokozi, sita.